Naitwa Peter Waweru. Niliumia nikiwa kazini, nikaanguka na machine, then nikaletwa hapa kwa Dr. Sa, nikafanywa operation ya mkono na bado naendelea tu na matibabu. Kutoka niumie, saa hii niko na miezi mbili, sasa nakuja feshi kwa kila wiki, nakuja mara moja, niko karibu kupona. Kulingana na hiyo mkono yangu vile ilikuwa, sikuwa hata nilikuwa nafikiria hiyo mkono itakatwa, lakini nimegundua hapa kuna hospitali mzuri hii ya St. Memorial.